Mchezaji Tennis Angela Okutoyi amefuzu fainali ya mashindano ya bara Afrika katika uwanja wa Borteyman Sports Complex mjini Accra Ghana. Licha ya kupoteza seti ya kwanza 7-5, Okutoyi alikakamua na kushinda seti ya pili 7-5 na pia seti ya tatu 7-6. Okutoyi alianza vibaya seti ya pili huku mpinzani wake Maya Sharif wa Misri akiongoza 5-2. Mechi hiyo ilichukua muda wa saa 4 na dakika 27. Okutoyi atacheza fainali siku ya Alhamisi huku mshindi akijikatia tiketi ya kuingia mashindano ya Olimpiki mjini Paris, Ufaransa, mwezi Agosti mwaka huu.